Leo tuko katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, tuko katika mlango ule wa pili. Mlango wa pili, leo siku ya Jumapili tarehe 8 ya Septemba 2019. Mlango wa pili wa Wakorinto wa kwanza katika ile milango 16 jumla una mistari 16 pia. Sio mingi sana lakini sio michache. Lakini imesheheni, imeshiba. Kwa hiyo katika hayo pia tutayapitia na kuyalinganisha na kuyatafakari maneno ya Mungu kwa pamoja. Mlango wa pili ni mwendelezo wa mlango wa kwanza ulipoishia. Mlango wa kwanza katika kukumbuka tu ni kwamba ulikuwa unaongelea mambo mchanganyiko, lakini sehemu ya pili ya mlango wa kwanza kuanzia mistari ile ya 10 na nafikiri kuanzia mstari wa 10 wa 20 na kuanzia mstari wa 18 mpaka mwisho wa sura ilikuwa sura 31. Mistari 31. Ilikuwa inaongelea hekima ya dunia. Na hekima ya dunia na akawa anailinganisha na hekima ya Mungu. Tutakuja kueleza na tushasema maana ya hekima, tutayasema kidogo, lakini ngoja kidogo tulinganishe kabla hatujataja maana ya hekima. Tuangalie alikuwa anaongea katika muktadha gani. Kwanza hiki ni kitabu cha Wakorinto. Lakini anasema ninachoandikia hawa na waandikia dunia nzima, ndio Biblia ilivyo. Lakini akiongea na kanisa la Korinto ambalo pia ni makanisa ya leo ndio yako hivi. Wakorinto tulisema ni watu walioko katika nchi ya Ugiriki ya leo. Na ni maeneo ya kusini mwa Ugiriki. Maeneo ya kusini mwa Ugiriki ndio Wakorinto walipo, mpaka leo miji ya Corinth ipo mpaka leo. Wagiriki katika nyakati hizo na hata kabla na hata leo ni watu waliokuwa tuseme ndio wagunduzi wa elimu nyingi za kisasa, za elimu za sayansi. Kwa hiyo ukisema Wayunani unaongelea ndio wagunduzi wa meli, vitu kama hivyo. Na watu waliokuwa wanaweka sana mbele hekima ya dunia, ujuzi, maarifa, elimu. Sasa ukiangalia katika sura ya kwanza, Wakorinto wa kwanza na ya pili na hata ya tatu, na nafikiri sura zote zinazofuata, lazima anaendelea kukumbusha kwamba kwa Wakorinto na kwa mtu yoyote yule na kwa makanisa yote yale, tusiweke mbele ujuzi wetu kabla ya kuweka ujuzi wa Mungu mbele. Kwa hiyo ndio muktadha wa somo la leo. Na kwa hiyo turudi nyuma kidogo tuangalie. Kwa mfano katika mlango ule uliopita tuliona kuanzia mstari wa 21 alisema hivi. Anasema kwa maana katika hekima ya Mungu, tumerudi mlango wa kwanza mstari wa 21 kujaribu kuunganisha na mlango wa pili wa leo. Sema kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu, kwa hekima yake Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno lililohubiriwa. Kwa hiyo unaona kwamba katika vigezo vya kidunia habari za wokovu, habari za Mungu, habari za kumtumikia Mungu zinaonekana kama ni aina fulani ya upuuzi. Na sasa kwa kanisa kama la Wakorinto waliokuwa wameweka mbele ujuzi wao, leo hii ukienda kuna makanisa unakuta mengi tu karibu yanaweka mbele hekima. Unafika pale unakuta wanachokifanya ni hekima ya Mungu. Wanaongea saikolojia. Wanaongea siasa. Huu ni ulimwengu wa karne ya 21. Huu sijui ulimwengu wa haki za kijinsia na za haki za watoto. Yaani vitu ni hekima za dunia hazijawahi kusema na Mungu. Anasema hiyo unapoongea mambo ya Mungu kwamba watoto wawe watiifu, walisikie neno la Mungu, wasiwe wepesi wa kupenda kuangalia mapindi machafu kwenye TV na wanakuambia karne ya 21, hii ni karne ya sayansi na teknolojia na nini. Mungu anasema unapoongea mambo ya Mungu watu watakuona unaongea upuuzi. Lakini anasema katika huo upuuzi ndo wokovu unakopatikana. Ndo anasema katika mstari wa 21 mlango wa kwanza wa Wakorinto wa kwanza anaposema Mungu alipenda kuokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno lililohubiriwa. Na akasema sasa akiendelea mstari wa 22 anasema kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanataka hekima. Sasa tuje kwenye maana ya hekima. Hekima ni tunakosema ni tabia za kibinadamu, matendo ya kibinadamu, maneno ya kibinadamu, mifumo ya kibinadamu inayoonyesha ujuzi
mambo yaliyotukuka, yaliyoinuliwa, mambo ambayo yametengenezwa ili kusudi yaweze kama kumtukuza mwanadamu. Kwa mfano mifumo ya kisiasa, mifumo ya elimu ni vitu ambavyo ndizo hekima za dunia. Hekima ya Mungu ni neno la Mungu. Hekima ya Mungu ni habari za wokovu. Hekima ya Mungu imetofautiana na hekima ya wanadamu kwa kiasi kikubwa, yani ni kinyume. Na mfano anaotoa ni habari ya wokovu. Wokovu, kwanza mtu mwingine anambia mimi siamini mambo ya mbinguni bwana. Kila siku anaona watu wanaondoka, wanakufa, hajui wameenda wapi. Hakuna kitabu kinachoweza kueleza, lakini Biblia iko wazi. Inasema anasema kabla mtu hajaja duniani Mungu alimjua. Unamuuliza mtu alitokea wapi? Kuna wakati fulani wote hapa hatukuwepo duniani. Awe mkubwa katikati yetu, awe mdogo. Alikotokea Biblia inasema. Anasema mimi nimemuumba mwanadamu katika sura yangu. Wengine wanakuambia hapana, hekima ya dunia inasema hapana, sisi tumetokana na nyani. Sasa nyani yenyewe katokana na nani? Nyani naye alitokana na sisi na wadudu. Wadudu nao wametokana na nani? Haya tengeneza mmoja wapo sasa. Lakini Mungu anasema mimi wanazaliwa kila siku na waomba kila siku, uumbaji wangu haujawahi kuisha. Na leo na hakika kuna watoto wamezaliwa, wameumbwa na Mungu leo. Wamekuja duniani lakini waliumba miezi 9 nyuma. Sasa hizo hekima zimepingana. Mungu anasema mtoto azaliwe, alelewe, akue. Dunia inasema hapana. Ukiwa na kazi unaruhusiwa nenda kamuue, kamtupe. Hiyo ndio hekima ya dunia. Fanya abortion. Hiyo ndio hekima ya dunia. Mungu anasema kabla sija kuumba Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 5, anasema na alikujua na nilikuwa na makusudi na wewe. Hiyo ndio hekima ya Mungu. Hekima ya dunia hapana. Anasema kwamba tutoe ruhusa, anayetaka kuua mtoto tumboni auwe. Hiyo ndio hekima ya dunia. Sasa haziwezi kaongea lugha moja. Zimepishana. Kwa hiyo ndio mfano wa maneno ya hekima ya dunia, hekima ya Mungu. Sasa hivyo mara nyingi hiyo hekima ya dunia inatokana na ujuzi wa mwanadamu. Inatokana na mashauri ya mwanadamu. Inatokana na elimu na ujuzi na vitu ambavyo elimu zilizotengenezwa na dunia, sio elimu ya Mungu. Sasa na katika kumalizia sura ya kwanza ya Wakorintho wa kwanza kuanzia mstari wa 26, Paulo anabadilisha kidogo, anaanza kuonyesha ni watu gani walio tayari kupokea hekima ya Mungu. Ni watu gani? Anasema mstari wa 26, anasema maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini. Hekima ya mwilini ndio hiyo tulikuwa tunaongelea. Sio watu wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo waitwao, bali Mungu aliyachagua mambo ya mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tuliona katika Alhamisi, tuliona katika Isaya mlango wa 61, tulikuwa tunasoma 61. Anasema Roho wa Bwana juu yangu kwa maana amenituma kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Hajasema maana amenituma kuwahubiri wasomi habari njema au matajiri habari njema. Hapana. Alisema ametuma kuhubiri maskini. Ndicho alichosema, na neno la Mungu linarudia hivi. Na ndio ukweli. Yesu alipokuja alikuta wa Mafarisayo walikuwa na elimu zao, walikuwa akina nani? Kina Gamalieli walikuwa wanaitwa madaktari wa sheria. Wapo mpaka leo. Wako kwenye makanisa unasikia mchungaji dokta fulani, walikuwepo. Yesu akaenda akatafuta wavuvi kina Petro wanaonuka. Ndio leo watafuta. Kwa hiyo neno la Mungu halijawahi kupishana wala kutofautiana. Je, hao wengine hawawezi kaitwa? Wanaitwa, lakini anasema kwa shida sana. Wanaitwa kwa tabu kweli, hawakubali. Hem, tusome Yohana 7:48. Hii mistari sikuimalizia wiki iliyopita. Twende haraka kidogo. Yohana 7:48 Biblia inasema, hem, sikiliza maneno yanayosema. Yohana 7 mstari wa 48 Biblia inasema hivi. Tuanze 47, anasema hivi. Basi Mafarisayo wakamwambia, "Je, ninyi nanyi mmedanganyika? Ni nani katika wakuu amwaminie au katika Mafarisayo?" Anasema, "Lakini makutano wasioifahamu Torati wamelaaniwa." Yaani kuna maaskari walitumwa waende kumkamata Yesu. Walipofika wakasema kwenye mlango wa 7 wa Yohana,
Wakasikiliza wale maaskari wakasema hapana, mwanadamu haongei hivi. Anachoongea ni mambo hatuyokuyasikia, ni hekima, ni siri ya Mungu. Wakarudi bila kumkamata. Wale watu waliokuwa wamewatuma wasomi wa wakati huo wenye mamlaka na dini wanaoona mambo ya Mungu ni upuuzi, wakauliza wakasema, tuambieni ninyi na ninyi mmedanganyika sasa mmeshakuwa wajinga nyinyi askari. Ni nani katika wakuu aliyemwamini Yesu? Katika wakuu wenyewe wanawaambia kwamba hakuna aliyemwamini, lakini hawa wajinga wa duniani wasio na hekima ndo wanaomwamini na wamelaaniwa. Kumbe waliolaaniwa ni wao wenyewe. Watu wakuu. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Neno ninachotaka kusema ideally ni kwamba lazima tujue namna ya kumtafuta Mungu. Ama tuchague hekima ya dunia ituongoze, ama tuichague hekima ya Mungu ituongoze. Hekima ya Mungu ndio iko sahihi. Ukiendelea katika mstari ule wa anasema mstari wa 20 anasema tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vilivyoko. Kwa kibiblia, kwa maneno haya, kibiblia, siasa, elimu, utajiri, vile vitu vilivyotukuzwa vya kidunia ndio hekima za dunia. Kwa Mungu vimebatilika. Kwa Mungu vimebatilika. Yaani ni vigumu mtu kwa mfano atoke hapa labda amtumikie Mungu wakati huo ni kiongozi mkubwa katika siasa. Ni vigumu sana. Atapata shida. Kwa sababu kulingana na Mungu anasema mstari 28, Mungu alichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa. Siasa ni kitu cha wanyonge. Elimu za usomi mpaka madegree ni vitu vya wanyonge. Mungu alichagua vinyonge. Tuangalie utajiri wa dunia ni wanyonge? Hapana. Haya hii mifumo ya vyombo vya habari vina nguvu, vinaweza vikaangusha hata serikali vile. Ni vitu vyenye nguvu, vyenye kuweza kuyumbisha jamii. Lakini Mungu anasema hivyo vilivyo vigumu na vilivyo na nguvu katikati ya hekima ya dunia, Mungu anasema amevibatilisha. Na lengo la kuvibatilisha ni nini? Lengo la kuvibatilisha, mstari wa 20 anasema hivi, ili mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Mungu anasema anataka vile vitu vilivyo vinyonge, vidhaifu. Ili kusudi mtu asije akajisifu. Leo hii mimi nishawahi kusikia. Ngoja niambie. Kuna mtu mmoja anaitwa mzee wa upako hapo Ubungo nimseme. Anakuambia mimi ninazo nyumba 7 hapa. Nyumba 8. Na jina langu nimelitengeneza, heshima yangu imetengenezwa kwa shilingi bilioni 3. Huyo amejisifu hajajisifu? Kajisifu kupindukia. Anakuambia ninazo. Tena nyingine magorofa yameinuka juu. Mungu anasema ukishafika sehemu fulani vitu vyako na maisha yako ukajisifu, Mungu anasema nimevibatilisha kusudi visije vikajisifu. Na vile vinavyoendelea kujisifu, anaviweka akiba kwa ajili ya moto. Siku moja walikuja kwenye Mathayo 24, mlango wa 24 wa Mathayo, walikuja hata wanafunzi wake wakamwambia, wakamuonyesha hekalu na Marko 13. Hizo sura ni sura zinazoendana sana. Marko 13, Mathayo 24, Luka 21, hizo tatu zinaongelea wakamwambia, Bwana, unaona hekalu hili lilivyojengwa kwa mawe ya thamani na vito na madhahabu na nini. Kama mahekalu yote unayoyaona ya makubwa, nenda mjini utakuta mahekalu tena ni nyumba za Mungu. Tunataka kutengeneza kukusanya shilingi milioni 800 tuweze kumjengea Mungu nyumba kubwa. Sasa wale walikuwa wamejenga wakakutana na Yesu wakaanza kumuonyeshea kwamba, Bwana mzee, unaona vitu tulivyojenga vya Mungu? Yesu aliwajibuje? Anamwambia hivi mnavyoviona hivi, hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe. Yaani kwa lugha nyingine, mmepoteza muda wenu, mngeviacha hayo mawe yakabaki chini. Msiyapandishe juu ya mengine kwa sababu yatavunjwa. Ndicho anachosema. Mungu anatutaka tumwabudu katika mabati, katika roho na kweli, sio katika madhahabu
na majengo makubwa. Kwa sababu Yesu aliyakataa. Wakaanza kumwambia akasema hekalu hili limejengwa kwa muda miaka 46. Akasema mimi nitalivunja na nitalisimamisha ndani ya siku 3 akiwa anaongelea wokovu. Kufa kifo chake. Ndicho kinachomata. Yaani kajito ambako unaweza kukajenga ndani, wokovu unaopata ndani ya saa hii moja. Unaisikia hata dakika 10 hazifiki. Kwa mtu aliye tayari kusikia. Unaisikia injili, unaamini, anasema wataokolewaje wasipohubiriwa. Unaamini hekalu anasema mioyo yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hekalu linainuliwa katika mioyo yako na ya kwangu ndani ya masaa ya labda saa moja au chini ya saa moja. Lakini nakwambia sisi mahekalu haya ya majengo haya unayosikia yamejengwa mjini kote. Anasema tulijengwa kwa muda 46. Tena chini ya mtu mwenye nguvu Sulemani. La Sulemani ilikuwa ishavunjwa. Ilikuja kujengwa na kina Nehemia hadi ulikuta Yesu. Hekalu la pili. La tatu linaenda kujengwa Yerusalemu. Unaposikia kila siku naambiwa Yerusalemu kafanywa mji mkuu, sio kwa bahati mbaya. Sio kwa bahati mbaya. Kwa sababu anasema lazima atatokea yule mwana wa kuasi, mtu mwenye dhambi atasimama katika hekalu na wanadamu watamfanyia image. Kiswahili chake ni nini pale? Si taswira wanatumia si nini. Ili kusudi dunia nzima iabudu. Hiyo lazima hekalu moja la dunia litengenezwe. Na ndio sababu sasa hivi unasikia dini zinakusanywa. Watu wanapelekwa Yerusalemu, wanapelekwa Israeli. Walokole wanapelekwa Israeli. Sijui wakatolika wako Israeli. Tunaenda kuwa anasema naye katika ukisoma katika kitabu cha Ufunuo mlango ule wa 13 habari zake zote ziko mle. Anasema naye awafanya watu wote yule mnyama wa pili awafanya watu wote wamwabudu mnyama wa kwanza ambaye mnyama wa pili ni nabii wa uongo. Hizi dini za uongo zimeungana zinaongea lugha moja, watu maabudu shetani kwa miujiza mingi sana. Leo watu wanapelekwa kuona miujiza ya uongo. Lakini watu ndicho wanachotaka. Watu wanapenda kudanganywa. Sasa tulikuwa tunarudia kidogo, tuingie sasa katika mlango wa pili. Wa pili ulikoisha mlango wa kwanza. Kwa sababu mlango wa kwanza unapoisha anasema yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Leo hii watu wanaona fahari katika elimu zao. Wanaona fahari katika majumba yao. Hakuna anayeona fahari katika neno la Mungu, katika Yesu Kristo. Hakuna. Wanaona fahari katika uzuri wao. Ndio sababu kila siku unaweza kukuta binti wa Kikristo katika siku moja lazima apige picha amegeuka, anaonyesha kila siku kwenye Facebook. Mwingine yuko kifua wazi. Mwingine anainua makwapa yake. Washenzi. Wapuzi. Yesu huyu mhubiri unaonekana hana roho, anatukana sana. Yesu alisema nendeni mkamwambie yule mbweha. Tena alikuwa kiongozi wa nchi. Lakini ni washenzi wale. Ninaowasema. Kabisa. Na ngoja siku moja tutakuja kutengeneza somo lake maalum. Ni uovu mbaya sana. Kwa nini ugeuke nyuma uanze kupiga mapicha ukiwa uchi? Alafu unarusha alafu nakwambia Yesu amenifanya hivi. Kwa Yesu kuna raha. Sema kwa shetani kuna raha wajue. Waajabu sana. Inauma. Inaudhi. Yesu walimwambia katika Mathayo 12 pale, 14. Wakamwambia wakasema, "Lakini Bwana, unajua Mafarisayo walichukizwa sana yale maneno uliyosema." Anasema kila pando ambalo hakulipanda Baba litang'olewa. Mungu hajapanda pando la watu kukaa uchi na kupiga picha na wakajiita wa Kristo. Sio pando la Mungu. Alafu ukasema nayeweza yote katika yeye anitia nguvu. Mungu anakutia nguvu ya kufuru hizo. Fanya dhambi kivyako, usimuingize Mungu katika mahesabu yako. Na hii tunafanya kwa sababu tuko hapa ili kusudi na kesho na kushotwa tujue uovu wa hivyo vitu na yamkini tuwe mabalozi wa Mungu tuonyeshe kwamba hivi vitu vibaya. Na watu wa Kristo wengine wanaenda weka like pale. Wanaweka na love kabisa kale kama moyo kekundu. Wengine wanaweka na comment. Ni uovu mkubwa. Mlango wa pili anasema kama tulivyosoma ngoja tupitie kidogo. Anasema basi ndugu zangu mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno
wala kwa hekima, maana naliazimu nisijue neno lolote la kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa, nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu bali katika nguvu za Mungu. Hii mistari yote ukipata muda ni mingi, lakini kwa sababu hatuna muda mwingi sana, yani haya ni maneno mazito. Na ni maneno ambayo tutakuwa tunarejelea sana. Leo hii Ukristo, imani za wanadamu zimejengwa juu ya hekima ya wanadamu. Mtu akitaka kwenda kuhubiri, anatafuta kushawishi akili za wanadamu kwa matendo ya kibinadamu. Anasema kwa mfano, mstari ule tumetoka kusoma, turudie tusisitize haya maneno. Mstari wa 3 anasema nami nalikuwa kwenu katika hali ya udhaifu, hilo nitalisema. Mstari wa 4 anasema na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za wanadamu. Unajua kitu cha kwanza kabla ya kumshawishi mtu akili zake lazima umfurahishe, si ndio? Leo wakihubiri wanaanza kwa kujaribu kufurahisha watu. Alafu ni kuwashawishi yani kwa kutumia akili za kibinadamu. Paulo anasema mimi ilikuwa ni kinyume cha hayo. Ili kusudi hekima yenu, wokovu wenu, neno lenu, imani yenu isijengwe juu ya hekima ya binadamu, matendo ya kibinadamu. Leo hii elimu ibada zimejengwa juu ya elimu, zimejengwa juu ya siasa, zimejengwa juu ya saikolojia. Mtu anakuambia mimi naenda kusomea saikolojia ili kusudi nifundishe neno la Mungu. Huwezi ukachanganya elimu ya dunia na ya Mungu. Anasema ili kusudi mtu asije kujisifu. Mungu hataki msaada. Mungu hataki msaada. Katika Galatia 5 pale mwanzoni anasema iwapo na hata matendo mengine ya kimungu nayo Mungu hataki. Hata ya kimungu anasema kwa mfano wa Galatia alikuwa anasema wanataka watahiriwe na wamshike na Mungu. Yaani wawe na imani yao katika Mungu na wokovu. Alafu na tohara anasema hapana. Kama mtatahiriwa leo hii kuna makanisa tena achana na Waislamu wanatahiri watu. Kama mtatahiriwa anasema basi Kristo hata wafaidia chochote. Leo hii watu wanajenga imani zao, wahubiri wanahubiri juu ya misingi ya hekima ya kidunia, juu ya elimu. Anakuambia tunaenda chuoni kufundishwa theolojia. Ukisoma maana ya theolojia ni maneno ya kupinga nguvu ya Mungu. Unaweza kusema sasa umeyapata wapi? Hebu tuende katika Matendo ya Mitume. Tukao kwenye Wakorinto, twende kushoto vitabu vitatu. Wakorinto twende Matendo ya Mitume. Tukao kwenye Wakorinto hapa. Matendo ya Mitume 4, Matendo ya Mitume 4:13 mstari maarufu sana anasema hivi. Basi Matendo ya Mitume 4:13 anasema basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu. Paulo anasema mimi nilipokuja, Paulo alikuwa msomi. Anasema alilelewa katika miguu ya Gamalieli. Lakini anasema nilipokuja niliazimu nisijue kitu chochote. Nisije na saikolojia, siku utasikia wanaenda chuoni kusoma vitu vinaitwa homiletics. Namna ya kuhubiri. Kusoma siji degree za hermeneutics, namna ya kumtafakari Roho Mtakatifu na ndoto. Ni hekima za dunia hizo. Wana saikolojia. Mungu anasema neno la Mungu linajitosheleza. Anasema ili kusudi nisije nikaribatilisha. Ukisha changanya hivyo vitu ndio sababu leo injili hazina thamani. Kwa sababu zimechanganywa na hekima ya wanadamu. Mtu anataka akihubiri asiguse, yani awafurahishe kila watu. Yesu hakuwafurahisha. Yesu alikuwa anawafurahisha watu maneno yake. Hapana. Alikuwa akihubiri Mafarisayo wanaudhika. Alikuwa akihubiri Wayunani wanaudhika kwa sababu alikuwa anawaonyesha kwamba hekima yao ni upuuzi. Tusome katika tulikuwa kwenye Matendo ya Mitume tulikuwa tumeishia pale. Twende zaidi kushoto, Yohana
Yohana 7 pale. Yohana 7. Yohana 7 anasema katika mstari ule wa 20 wa 15 anasema Yohana 7:15 Biblia inasema Wayahudi wakastaajabu wakisema amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma. Unaona kwamba hali ya mambo ya Paulo anasema mimi nilipokuja sikuja na elimu ya kidunia. Petro na Yohana wanahubiri, watu wanawashangaa na mitume wanasema hawa watu mbona wanahubiri mambo ya Mungu na hawana elimu. Leo hii utasikia mchungaji mmoja askofu PhD. Akishaweka PhD ndio wanaamini. Sio kweli. Wanafundisha mambo ya dunia. Wanafundisha mambo ya ulimwengu. Sasa sijui kuna faida gani ya kupoteza muda wetu? Kuna faida gani ya kupoteza muda wetu kuna faida gani ya kupoteza muda wetu kwenda kujifunza mambo ya ulimwengu kwa jina kwamba tunajifunza mambo ya Mungu? Kwa nini? Wakati neno la Mungu liko wazi. Umemaliza kitabu cha Samueli wa kwanza mpaka uje uanze kuvamia vitu visivyohusika. Na Mungu amesema hata ukishamaliza Biblia irudie tena. Neno la Mungu ni jipya kila siku. Leo hii hakuna kanisa hata moja Tanzania hii ambao wanaweza wakasoma sura kwa sura ya kitabu chochote kile. Hata sura nzima wakaimaliza. Hawapo. Lakini wako busy. Tunaenda kupeleka watoto wachungaji wakasomee theolojia. Theolojia neno la Mungu umelimaliza? Au kwa hiyo kwa lugha nyingine theolojia wanaenda kusoma ni muhimu kuliko neno la Mungu? Hizo sijui homiletics, sijui hermeneutics, sijui kitu gani na eschatology, sijui vitu gani. Umemaliza hata sura moja basi. Ndiyo sababu tunapata makanisa ya wachafu kuliko dunia. Ndiyo sababu. Ni sawa na mtoto labda unataka kwenda kumfundisha labda kusoma na kuandika lugha ya Kiswahili. Ukafika badala ya kumfundisha kusoma na kuandika lugha ya Kiswahili, ukawa unamfundisha kuchonga zile kanji za Kichina na kuongea Kichina. Ile akili yake ya kujua Kiswahili na maandiko yatapotea, atakuwa na hali mbaya kuliko ambaye hata hajawahi kwenda kusoma hizo herufi za Kiswahili kwa mfano. Nimetoa mfano wa kawaida tu. Kwa sababu wanadamu wanaenda wanafundishwa, unaweza kukuta Jumapili moja labda kanisa liko moja hapo Ubungo. Wanaweza wakahubiri bungeni, mambo ya bungeni yalivyokuwa jana. Wakaanza kumhubiri sijui mkuu wa mkoa, sijui vitu gani. Umemaliza angalau basi sura moja tu. Sura moja. Leo tuko katika sura moja tunaisoma tunaielewa. Paulo anasema mimi nilipokuja sikuja niliazimu, anasema niliazimu nisihubiri kitu chochote, nisijue kitu kingine. Nilikuwa na ujuzi nikaviweka pembeni. Sehemu nyingine anasema Paulo katika kitabu cha wa Filipi pale. Anasema katika wa Filipi anasema mambo yangu niliyokuwa nayo, elimu yangu na ujuzi wangu na mifumo yangu na matamanio yangu, anasema niliyahesabu kama mavi kwa ajili ya uzuri wa Kristo. Hem tusome katika Wayahudi wa Filipi, wa Filipi mlango wa 3 pale, anasema hivi. Anasema mstari ule ni habari ndefu lakini tusome mstari michache. Anaanzia na mstari wa 5. Mstari wa 4 anasema hivi. Walakini mimi ningeweza kuutumainia mwili. Ningeweza kuonekana kuonyesha uzuri wangu, elimu yangu, PhD zangu. Nina majumba 7, mimi ni mzee wa upako na majumba 8 Dar es Salaam. Tena yako Mikocheni. Anasema mimi sikufanya hivyo. Paulo anasema mtu aliyetumiwa na Mungu kwa kiwango kikubwa zaidi labda nyuma ya Yesu Kristo mwenyewe ambaye ni Mungu tofauti na mwanadamu aliyewahi kuishi kufanya kazi kubwa ya Mungu na kupeleka injili ya wokovu kwetu wote. Kwa sababu unajua kina Petro alikuwa ameamua kubaki Yerusalemu, alikuwa hana mpango wa kwenda mbali. Aliyevuka Mungu akaona aliongeza kazi kwenye matendo ya mitume, aliongeza nguvu. Baada ya ile mitume aliwatuma akasema nendeni mpaka mwisho wa nchi. Wakakaa pale muda mrefu. Hata hawakutoka. Walikuwa wanaenda kidogo wanarudi.
akaona muongeze mtume kwa namna ya ajabu ambayo ni Paulo. Huyu ni muujiza wa Mungu. Paulo anasema kama ni kutumainia mwili nilikuwa na uwezo sana wa kutumainia mwili. Unajua kuna watu wengine hata anatumainia mavazi yake. Anaenda kanisani Wakristo wanaoenda kanisani kuonyesha mavazi ni wangapi? Wengi sana. Na naunga mkono kwa sababu wanakuwa hawana kingine cha kufanya. Hakuna kuhubiriwa ni kuambiwa saikolojia na majitu mengine. Basi bora waonyeshe mavazi yao sasa watafanyaje? Anasema mstari turudi pale kwenye Wafilipi 3 anasema mstari wa 4 anasema walakini mimi ningeweza kuutumainia mwili. Mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kutumainia mwili mimi ni zaidi. Anasema kama ni swala la kutaka kutumainia mwili wangu mimi ni zaidi. Wakristo wanaotumainia mwili si wengi. Sio mavazi, wengi. Vijana wengine anatumainia kiduku chake. Yaani akishaenda akatengeneza mnywele wake na visuruali vya kuchanika vya kipuuzi na milegezo anaona ndio amefika duniani. Paulo na hivyo havina hata thamani. Paulo anasema mimi nilikuwa na uwezo wa kutumainia mwili kwa vitu tena vya thamani. Anaendelea. Mstari wa 5 anasema nalitahiriwa siku ya 8. Ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila la Benjamini, Mwebrania wa Waebrania, kwa habari kushika Torati ni Farisayo. Hao ni watu wenye kutumia akili zao. Kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa na kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia. Lakini mambo yale yaliyokuwa ya faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Anasema vitu vingine vyote vibatilishe. Mtu alikuwa na nani? Ana uhusiano wa mchafu labda ni wa nani? Mchepuko wanaita si lugha ya mtaani. Natafuta neno la kibiblia zaidi. Bwana tuita. Ana mzinifu mwenzake, ana nyumba ndogo yake. Anasema inabidi kwa ajili ya Kristo. Kama wewe ni kijana labda ulikuwa kuna mtu wa mvulana uko naye, wewe ni msichana, anasema kwa ajili ya Kristo fika sehemu fulani uachie vitu vingine vyote kwa ajili ya Kristo. Mungu atakupa mtu aliye sahihi kwa jinsi iliyo sahihi. Ndicho anachosema Mungu. Paulo anasema mimi nikaviacha, lakini mambo mstari wa 7 wa Filipi 3 anasema lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu na alihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Lazima tuhesabu vitu vyote kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Basi ukiona kuna kitu kingine unacho kina thamani, unaamka nacho unashinda nacho kwako, zaidi ya neno la Mungu kwa mfano, ujue huja sawa na Mungu. Anasema naam zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kwa ajili ya uzuri wa usio na kiasi wa kumjua Kristo Bwana wangu ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nimpate Kristo. Vitu vingine usipofika sehemu fulani vitu vingine vyote kavihesabu kama mavi kulingana na Biblia. Anasema humpate Kristo. Ndicho anachosema. Okay, unaweza kusema sasa mpaka ni upi? Si Mungu hana maana kwamba tutafika sehemu fulani tuache vitu vyote, lakini lazima Kristo awe namba 1. Ukiona kama muda fulani jioni uwe na ukatumie zaidi kwa kusoma neno la Mungu, kutafakari maneno ya Mungu kabla ya kwenda kulala unaangalia mpira. Wakristo mpira wa Uingereza na wa Hispania na wapi huko ni muhimu mara 100 kuliko neno la Mungu. Paka michungaji yao. Hii mistari mingine tunatoka irudia lakini turudi kwenye Wakorinto wa kwanza mlango ule wa Wakorinto wa kwanza mlango wa 2 turudi pale. Kwa hiyo Paulo anasema alipokwenda kwa Wakorinto. Paulo aliingia kwa Wakorinto kwenye mlango wa 18 Matendo ya Mitume. Tuliona. Alipofika pale alikutana na mtu anaitwa Sostene. Na tuliona kwenye mlango wa kwanza anasema Paulo na Sostenes ndugu yangu. Kwa kanisa la Korinto. Anawaandikia waraka na tuandikia sisi. Alipofika pale anasema nilivyoingia pale niliingia kwa mambo yafuatayo. Angalia vitu alivyoingia navyo. Anasema nilikuja
Anasema na alikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Huyu ni mhubiri, amepeleka watu, ndio tuseme ni mchungaji. Leo hii tuseme ukweli. Wachungaji wale hasa hao wanaojiita wakubwa, akiingia sehemu anaingia kwa hofu. Wanatangulia kwanza, vinapita vingora kwanza. Baadaye wanapita si mabouncer. Baadaye wanapita si mashushushu. Baadaye yanapita magari ya kusafisha njia kwa nguvu na mamlaka. Paulo anasema hapana. Nilipokuja, Yesu alizaliwa katika nguvu na mamlaka. Yohana Mbatizaji alipoanza kuhubiri, alihubiri katika mazingira ya nguvu na mamlaka. Alikuwa anakula chakula gani? Alikuwa anakula nzige na asali poli. Alikuwa amevaa vazi la mshipi. Kulikuwa kuna mavazi mpaka Yesu katika Mathayo 11 Yesu akawauliza watu, Luka 7 pia, anasema je, mlipoenda kwa Yohana Mbatizaji? Kwa sababu walionekana wengi walimwamini Yohana. Na Biblia anasema wanakuja wanasema Yohana hakufanya muujiza hata mmoja, lakini mambo yote aliyosema kuhusu Yesu yalikuwa sahihi. Walikuja kukiri baadaye. Lakini Yesu anawauliza, anasema mlipoenda kwa Yohana Mbatizaji kule nyikani, mlienda kuangalia nini? Je, mlienda kuangalia watu waliovaa mavazi laini na mololo? Anasema kama ni hivyo hamkuwaona, kwa maana hao wako katika majumba ya wafalme. Leo mtu unatakiwa ukipeleka injili, ukiwa mchungaji, ukiwa mtumishi wa Mungu, usijiinue. Usijiinue. Mtu anakuja na mamlaka. Wanakwambia baba mchungaji kwa heshima za kutisha. Hilo tu peke yake linatosha kumwondoa Kristo katika. Hata kama utahubiri maneno mengi ya kweli matupu, hilo tu peke yake. Yesu anasema mimi nilikuwa katikati yenu. Je, mimi mnaniita mwalimu na ni kweli mkubwa wenu ndio, lakini anasema nilikuwa kama mtumishi katikati yenu. Haina maana kwamba hana heshima, atapewa heshima lakini mwenendo wake, mipango yake sio ya kuinuliwa. Ukisha anza kumuinua mwanadamu, unamshusha. Unasikia sijui baba mtakatifu amesafiri ameenda wapi sijui, sasa hivi nasikia yuko nchi fulani ya Kiafrika. Sifuatilie, lakini najua yuko dunia nzima imesimama, marais wanatoka manchi ya jirani kuja kubusu pete na upuzi. Yesu yuko wapi? No Jesus Christ hapo. Mungu yuko mbali. Wanasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Jina langu la pili ni wivu. Nataka mimi peke yangu niheshimiwe. Anaendelea. Kwa hiyo hivi vitu unavyoona siku hizi, imani zimejengwa juu ya mambo ya maendeleo, elimu, vitu vikubwa na nini, anakuambia hiyo haihubiriwi. Biblia inakuwa haihubiriwi. Neno la Mungu halihubiriwi. Wanasema maneno ya wanadamu. Hapana, sio kweli. Mstari wa 6 anasema, "Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika." Kwa hiyo pointi ya kwanza tuliyoiona ni kwamba mahubiri yetu, imani yetu isijengwe juu ya mambo ya hekima ya dunia, juu ya hekima ya binadamu, bali ijengwe juu ya kweli ya Mungu. Ndio point ya kwanza. Point ya pili, kuna hekima ya dunia na hekima ya Mungu. Hii tutaiona sana, sitaiongelea sana. Tutaiona katika mlango wa 3 na tuliona kuanzia mlango wa 2. Mlango wa kwanza na inaendelea mlango wa 2. Na mlango wa 3 ndo anaifafanua kabisa. Anasema hivi, mlango huu wa 2 mstari wa 6 anasema, "Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu, kwa ajili ya utukufu wetu, kututukuza, kutupa wokovu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja." Mifumo ya utawala wa dunia hii haimjui Mungu. Haijui hekima ya Mungu. Lakini leo utasikia makanisa yameunganishwa nguvu
na maserikali na mamlaka za dunia. Actually ni maandalizi ya serikali moja na dini moja ya dunia. Haviji kwa bahati mbaya. Lakini Mungu anasema, neno la Mungu linasema watu wanaoitawala dunia hawajui hata mmoja. Maana kama wangalijua wasingamsulubisha Bwana wa utukufu, lakini kama hivyo andiko, kumsulubisha Bwana wa utukufu nini? Unajua watu wanafikiriki kwamba waliomsulubisha Yesu ni wale Wayahudi pamoja na Pilato aliye saini au wawe. Bana, Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania mlango ule wa 6 mwishoni pale. Anasema tunapoendelea kutenda dhambi kwa makusudi tunamsulubisha Yesu Kristo mara nyingine, mara ya tatu na mara ya ngapi? Tunapoidharau na kulipungukia neno la Mungu ni kumsulubisha Yesu Kristo. Ndio maana. Kwa mfano, atokee mzazi aende ahangaike. Siku hizi pesa na maisha ni magumu sana. Lakini muda wote duniani ni pagumu. Apate chakula, apate pesa, labda anunue chakula, anakuja na kipika na hapa watoto. Anakuja nakuta wamekimwaga, huyu amekitupa nje, yani hakuna, wamekimwaga wote, si ndio? Unaweza kuniambia kwamba mzazi atafurahia? Ndio hivyo, Mungu kachukua neno la Mungu katupa. Katupa uzima wa milele, katupa wokovu. Hapa anakuja nakuta Wakristo wamelichukua, wamelitupa pembeni, wako wanaongelea saikolojia. Wako wanaongelea vitu vyao wenyewe. Wako watu anakuja mbele, anaanza kutoa ushuhuda jinsi alivyoenda, akapata scholarship, akaenda akasoma, akafanya nini, lakini huwezi ukasikia neno la Mungu na ushuhuda wa neno la Mungu na jinsi alivyosoma neno la Mungu akalielewa. Huoni? Wanakuja tu kwa sababu Jumapili imefika, wanakusanyika, wanaimba, wanakusanya sadaka, wanafanya vingi, wanaondoka. Kwa hiyo pointi ya pili, Mungu anasema hekima ya dunia inajulikana kwa watu wa Mungu. Wewe huiona na zimepingana. Hekima ya dunia ni nini? Ni elimu. Hekima ya dunia ni nini? Ni pesa. Hekima ya dunia ni nini? Ni mamlaka, ni vyeo. Hekima ya dunia ni nini? Ni uzuri. Hekima ya dunia ni nini? Mamisi, ni ni mipira. Hekima ya dunia ni teknolojia hizi unazoziona. Ni Facebook. Mfano mzuri, kuna mtu anaitwa sijui Mark Zuckerberg. Ameanzisha Facebook, walikuwa maskini, vijana wa siku hizi sijui mnafeli wapi. Mwenzenu alianzisha Facebook, ni tajiri wa dunia. Hiyo ndio hekima za dunia zenyewe. Anaendelea. Anasema neno la Mungu linasema mstari wa 9 wa Korinto wa kwanza mlango wa pili, huwa ni mstari kidogo mgumu sana kuelewa. Naomba kidogo tuchukue muda kuelewesha kidogo. Na mimi mwenyewe nimeujua juzi. Nikoga una maana mbili. Maana ya kwanza ndio haijulikani na ndio kubwa. Anasema hivi, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Hayo maneno ni picha kama ya mambo ya mbinguni, mambo mazuri ya Mungu, na mambo ya Mungu ni mazuri. Mambo ya Mungu ni mazuri. Hebu ngoja nikupe changamoto na mimi nijipe changamoto. Chukua muda kusimama na Mungu. Sikiliza neno lake, lipende, litafute. Libeba msalaba kwa ajili ya neno la Mungu, lihubiri, lisome. Mungu ni mwaminifu. Mungu anasema mimi ni Mungu nisiyebadilika, sio kigeugeu. Anasema katika Malaki 3:5 pale. Mungu, dunia inaweza kukuambia hivi na hivi ikaenda kukutupa mbali na mifumo yake yote, lakini Mungu tukimtumikia, tukamtii, tukamsikiliza, tukasimama, Mungu hawezi kututupa. Anasema yeyote anayekuja kwangu, anasema katika Yohana 6:30 anasema yeyote anayekuja kwangu sitamtupa nje kama. Anasema. Kwa hiyo mambo Mungu aliyoandalia wampendao ni picha ya mambo yote mazuri. Lakini ukisoma mstari wa 10, Mungu anachotaka kumaanisha hapa, ametoka kusema kwamba kuna mambo ambayo watu wa dunia hawayajui, watu wenye hekima ya dunia. Na akasema sasa kuna yaliyofichwa, anasema katika mlango wa pili hapa mstari wa 9.
anasema hajawahi kuonekana kwa macho, hajawahi kuingia moyoni akafikirika na nini. Mstari wa 10 ndio anayafafanua, anasema lakini ni kiunganishi cha kitu kilichotangulia. Anasema lakini Mungu ametufunulia sisi kwa roho. Kwa hiyo haya mambo tayari yamefunuliwa. Hicho anaongelea kweli ya Mungu katika neno la Mungu. Kwa sababu kweli ya Mungu katika neno la Mungu linatuambia habari za mbinguni. Anatuambia kwamba mbinguni ni dhahabu tupu, ni vitu anasema vikubwa. Anasema kuna utajiri, anasema naenda mbinguni kuandalia mahali. Kwa hiyo anatuambia sio kwamba ni mambo ambayo sisi hatuyajui kabisa. Anasema badala yamefichwa kwa wanadamu, lakini ametufunulia kwa jinsi ya rohoni kwa neno lake. Kuna uzima wa milele mbinguni. Hakuna mauti. Katika mambo yanayomtesa mwanadamu ni mauti. Mwanadamu anaweza kaenda kaenjoy maisha yake yote anavyojua. Japo haenjoy, usiku analala, hawasinzii. Lakini ukimwona anatembea katika mambo makubwa, magari makubwa, mavyeo manini, lakini siku fulani unasema palapanda Italia, palapanda. Anakuwa ameisha kabisa. Amekuwa wa baridi. Lakini Mungu anasema mbinguni, anasema adui wa mwisho kumuondoa atakuwa ni mauti. Tutaishi bila mauti. Tutaishi bila mauti. Na duniani tu hatuna muda mrefu sana wa kuishi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tunaweza tukavumilia tukafika bila kushindwa sana. Hatukai hapa zaidi ya miaka 70, 80, 90, 100. Na miaka mingi katika hiyo ni watoto wala hujui kinachoendelea. Na miaka baadaye inakuwa ni ya uzeeni, nguvu haziko na ugonjwa unasumbua. Hapa ya katikati ya kujidanganya, mimi kijana na enjoy maisha. Ndipo wakati ambao una muda wa kupambana na kusimama na Mungu, ukajikuta kwamba tumeshinda. Anasema duniani, tumeanza na huo mstari mwanzo katika Mathayo Yohana 16:30 anasema duniani kuna imo shida, lakini mimi jipe moyo, nimeshinda ulimwengu. Anasema kwa sababu nimeshinda na ninyi mtashinda. Duniani kuna shida, lakini tuna matumaini makubwa katika Yesu Kristo. Anasema furahini tena katika Kristo. Anasema furahini tena, anasema furahini. Na vyote anamaliza anasema ninayaweza yote katika yeye anayenitia nguvu. Katika Yesu Kristo Mungu anasema tunashinda na zaidi ya kushinda. Anasema katika Warumi 8. Anaendelea ndio anasema lakini Mungu ametufunulia sisi kwa roho. Kwa hiyo mambo yaliyofichwa yamefunuliwa na roho, na anaendelea mstari pale anasema maana roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Anasema kwa vile roho wa Mungu anachunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Yale mambo ambayo yalikuwa hayajulikani kwa macho na nini, roho anakuja na yafunua. Na amefunua katika neno la Mungu. Kimsingi sio kitu kingine, sio kwamba ni njozi ni nini, hapana. Ni neno la Mungu. Neno la Mungu linatuambia kila kitu. Kwenye hii Biblia kuna kila kitu. Humu hata ukitafuta magonjwa. Nenda kasome katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 28. Nenda kasome King James, utakuta vitu vinaitwa inflammation. Mimi sijawahi kusikia nikuja kukutana naye fikie siku mwaka wa pili. Ngoja yamo. Cancer, cankering, anaitwa canker, lugha ya King James. Yote vimeelezwa humu. Ukisoma katika Ayubu hata zile nyota kubwa sija kina Orion zinazotafutwa majina yake mpaka leo hazijulikana. Orion Ayubu anazisema. Wale samaki wanaotoa moto mkubwa akina Leviathan wameelezwa humu. Hekima ya Mungu yote. Na Behemoth wanaitwa. Mpaka wanadamu wengine katika kutafuta hekima yao wanajaribu kutafuta majibu hayo, lakini ameelezwa humu kwa lugha rahisi sana kuelewa. Kwa hiyo Mungu anajua yote na yuko katika kiti cha kutawala na kutamalaki, na sisi tukimtumikia tutawala pamoja naye. Anaendelea mbele mstari wa 12, lakini anasema lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia. Huwezi ukawa na roho wa Mungu ambaye anakuambia mambo yote ya Mungu, halafu tena ukawa na roho wa dunia anayekufundisha vitu vya dunia, anafundisha TV na uchafu na majitu gani na vipindi. Tuseme ukweli, kwenye television pale, kwenye watu wanaoonekana kwenye TV mara nyingi kwenye vile pindi, mara si kuna series, si kuna series za South Africa, si za wapi, si watu wanakuwa wamevaa mavazi ya kujiheshimu kweli. Maana ndio sehemu ya kwanza ya kufundisha uchafu. Anaendelea mstari wa 13 anasema hivi,
Anasema nayo hayo mambo sasa ya Mungu twayanena si kwa maneno yafundishwayo kwa hekima ya kibinadamu bali yanayofundishwa na Roho. Anaendelea mstari maarufu sana. Huu ni mstari muhimu sana, naomba kila mtu aukumbuke. Mstari wa 13 na 14 hii miwili. Anasema tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Yaani mambo ya rohoni Yesu anasema katika Yohana 6 pale 63 anasema maneno haya niwaambiayo ndio roho tena ni uzima. Yaani neno la Mungu ndio roho wa Mungu. Sasa anasema tunapokuwa tunaongea hekima ya Mungu hatuifasiri hekima ya Mungu kwa hekima ya dunia. Hem tena tukaangalia katika dictionary neno hili lina maana gani? Hapana. Anasema lazima uyafasiri mambo ya Mungu kwa jinsi ya Mungu. Kwa mfano tuliona siku ya Alhamisi, tulilinganisha vitu viwili. Tuliona kwenye Isaya mlango wa 61 unakuja kufasiriwa na Yesu akiufafanua. Anasema maneno haya yametimia katika masikio yenu leo. Kwa hiyo aliyosema Yesu aliyafafanua zaidi kuliko alipokuwa ameyasikia kabla hajatimia. Unaifasiri Isaya 61 kwa Luka mlango wa 4. Tuliona tafsiri moja hapo ni nini? Maana ya neno injili. Huku anasema Roho wa Bwana yu juu yangu amenituma kuwahubiri maskini habari njema. Kwa Kiingereza anatumia good tidings. Huku kwenye Biblia ya Kiswahili anatumia neno habari njema ambayo ni makosa. Huku alisema the spirit of the Lord is upon me to preach the gospel. Gospel ni injili. Huku alitakiwa atumie neno gospel au injili, lakini anatumia neno habari njema. Lakini ni zile tafsiri za Kiswahili za makosa. Kwa hiyo unaona kwamba huku neno anaita good habari njema, huku anaita injili. Kwa hiyo unaona kwamba tayari maana ya injili unaipata kutokana na kufasiri mambo ya rohoni kwa jinsi ya rohoni. Mambo ya rohoni yanafasiri mambo ya rohoni. Haya, nitatoa mfano mwingine. Twende katika kitabu cha Zaburi mlango wa 22 mstari wa 22. Zaburi 22. Tuangalie. Kwa hiyo pointi ya 3 tuliyokuwa tunaisoma leo ni kufasiri mambo ya rohoni kwa jinsi ya rohoni. Pointi ya 3. Pointi ya kwanza tumeona kwamba imani yetu haitakiwi kujengwa juu ya nini? Ya hekima ya kibinadamu. Pointi ya pili tukaona kwamba hekima ya dunia na hekima ya Mungu zimetofautiana na haziwezi kuishi pamoja. Pointi ya 3 tumeona kwamba lazima kama Wakristo, wafuasi wa Kristo tuyafasiri mambo ya rohoni kwa kutumia mambo ya rohoni, sio mambo ya rohoni kwa kutumia labda commentary. Unasikia nenda kasome kitabu cha mchungaji fulani ndio kinaeleza. Hapana. Nenda kasome kuna vitabu vya kimeandikwa na Mwakasege. Hapana. Fasiri mambo ya Mungu kwa jinsi ya mambo ya Mungu. Mstari wa 10 na mstari wa 22 Zaburi. Tu mfano anasema hivi. Zaburi 22 mstari wa 22 Biblia inasema hivi. Anasema hivi. Nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kusanyiko nitakusifu. Katikati ya nini? Ya kusanyiko nitakusifu. Mungu anataka tumsifu katikati ya kusanyiko. Nitaeleza maana yake siku nyingine, sio sasa hivi. Twende katika kitabu sasa tuyafasiri mambo haya kwa jinsi ya rohoni. Kusanyiko ni nini? Je, ni kwenda pale Mbezi kwenye mwendo kasi nikaanza kumsifu Mungu? Hapana, Biblia inasema sio hivyo. Tukasome katika kitabu cha Waebrania mlango wa 2 mstari wa Waebrania 2 mstari wa 12 Biblia inasema hivi. Waebrania 2:12 Biblia inasema hivi. Akiwa Paulo akiwa anahubiri kutoka katika Zaburi ya Daudi ya 22, yuko anahubiria Waebrania. Hahubiri maneno yake tu peke yake, mengine anayatoa katika neno la Mungu kushaandikwa. Anasema mstari wa 12 anasema hivi, Waebrania 2:12 anasema akisema nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu. Tumetoka kuisoma hivyo ilikuwa imeandikwa. Nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kanisa nitakuimbia sifa. Huko anasema katikati ya kusanyiko. Kwa lugha nyingine ukifasiri mambo ya rohoni, ukifasiri Zaburi ya 22 mstari wa 2, ukaifasiri na mambo ya rohoni ya kwenye Agano Jipya Waebrania 2:12, ndio unajua maana ya kanisa. Leo anakuambia kanisa la Katoliki.
liko Colombia, liko Philippines, liko wapi? Sio kusanyiko. Kusanyiko ni kama hili. Kanisa ni watu walioamini Mungu waliokusanyika na kukaa sehemu moja inaitwa. Ndio sababu walikuwa wanasema kanisa la Korinto, kanisa la Antiokia, kanisa la Yerusalemu ni kusanyiko, sio mifumo ya watu wasio kusanyika sehemu moja kwa sema ni kanisa lile moja. Hapana. Hiyo ni serikali ya dunia. Kanisa ni kusanyiko. Ndio maana tunayafasiri mambo ya rohoni kwa jinsi ya rohoni. Ndio maana ndio neno linavyosema katika Zaburi, katika Wakorintho wa pili. Turudi katika Wakorintho wa pili, Wakorintho wa kwanza, samahani. Mlango wa pili actually. Yaani nachanganya kidogo. Anaendelea hivi katika kufunga sasa. Tuelekee kufunga. Anasema mistari. Kwa hiyo pointi ya 3 tumeona kwamba ni kuyafasiri mambo ya rohoni kwa jinsi ya rohoni, sio kufasiri kwa jinsi ya kitabu kilichoandikwa na nani. Hapana, ni neno la Mungu linafasiri neno la Mungu. Anaendelea. Mstari wa 10 na 4 anasema hivi. Analeta pointi ambayo kidogo iko tofauti, haifanani lakini anaunganisha pale. Anasema hivi. Basi mwanadamu wa tabia ya asili. Siji Biblia yako imeandikwaje? Mimi Biblia yangu neno asili halipo, limeandikwa siri. Wewe umeandikwa ni siri au asili? ASILI. Mimi Biblia nyingine zinakosewa. Kwa mfano kama ameandika siri. Siri kwa maana ya kitu kilichofichwa. Anasema basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi. Mtu asiyeokoka, mtu wa tabia asili, mtu alivyozaliwa, hajazaliwa, hakuna roho wa Mungu aliyezaliwa. Anasema hawezi akaisoma Biblia kaelewa. Ndio anachosema hivi. Na unaweza hata kuchukua mstari wa Biblia ukampa wasema maana yake ni ukimpa yani haelewi hata siku moja. Yani haelewi kwa sababu ndio anasema huku nyuma, anasema mpaka awe ana roho wa Mungu. Kwa sababu mambo ni mambo ya Mungu. Kama hajapata kipande cha roho wa Mungu, hawezi akaenda kayaelewa, kwa sababu ni sawa na mwanadamu kwa sababu Mungu ameweka uwezo wa kuongea lugha, ndio anaweza kujifunza lugha. Lakini huwezi kumpa mnyama akajifunza akaongea lugha. Kwa hiyo mpaka roho wa Mungu aingie katika mtu, azaliwe mara ya pili, ndio anaanza kusikia maneno ya Mungu. Anasema basi mwanadamu asiyeokoka, kwa lugha nyingine, hawezi akapokea mambo ya roho wa Mungu, maana kwake hayo inakuwa ni upuuzi muda wote. Nakwambia mimi nitaenda nisome Biblia mwenyewe, usinihubiri nitasoma. Hawezi hata siku moja. Anasema ndio Biblia inasema hivyo. Kwa sababu kwanza inakuwa ni upuuzi. Wala hawezi kuyafahamu. Biblia inasema hana uwezo wa kuyafahamu. Kwa kuwa yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Roho ndio inaweza kuyatambua. Lakini mtu wa rohoni, mtu aliyeokoka mwenye roho wa Mungu, huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Maana ni nani aifahamu nia ya Bwana amwelimisha, lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Anataka kusema kwamba huwezi ukatoka huku na huku, una nia zako na roho wako, ukaanza kuyatafsiri mambo ya Mungu, basi utakuwa unamfundisha Mungu. Anasema ni mpaka Mungu mwenye maneno yake akupe roho wake, azaliwe mara ya pili, Roho Mtakatifu aje akuonyesha maneno ya Mungu, ndipo una uwezo wa kuyasema na kuyaelewa. La sivyo ukielewa bila roho wa Mungu, maana yake una ujuzi wa kutosha na unaweza kumfundisha hata Mungu. Sema haiwezekani mpaka tupate sehemu ya Mungu. Tumeyafupisha maneno, yalikuwa ni mengi, lakini mengine tutaona labda katika masomo yanayofuata, au hata katika somo la leo tutaishia hapa. Tutaishia hapa. Somo kubwa kabisa, pointi kubwa tuliyojifunza kubwa kabisa ziko kama 4, lakini kubwa kuliko zote tunasema kwamba hatutakiwi kujenga imani yetu juu ya hekima ya mwanadamu, juu ya elimu, juu ya mambo si ya utajiri, si siasa, si nini. Hapana, tuyajenge juu ya neno la Mungu. Kama anavyosema Paulo. Pili, tukaona kwamba hekima ya Mungu na hekima ya dunia, tutaliona kwenye somo linalofuata, havifanani, vimepishana. Anasema huyu anaona ni upuuzi na wewe unaona ni upuuzi. Tukaona pia kwamba mtu wa tabia ya mwilini asiyeokoka hana uwezo wa kusoma Biblia kaelewa. Ndio sababu lazima tuende tukampe neno la Mungu, akili jina na apate roho wa Mungu, alafu ndipo ana uwezo tena napo afundishwe. Anasema unasema ni kama mtoto mdogo, huwezi kumpa chakula kigumu. Na ndio sababu natakiwa tuje hapa tukajifunze. Na sisi tunaendelea kujifunza kila siku.
Lakini pointi nyingine tuliyoiona ni kufasiri mambo ya rohoni kwa jinsi ya rohoni. Ukisha anza kuitafakari Biblia kwa kulinganisha na vitu vingine nje ya Biblia, umepotea. Utaelewa ndivyo sisi. Basi tuishia hapa. Baba mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako Mungu. Asante kwa siku ya leo, asante kwa neno hili ulotupa. Mungu ajabu, asante kwa kila mmoja aliyehudhurisha. Tuombe basi Mungu maneno haya yakakutukuze na yakatujenge, yakatupe nguvu zako, yakawe baraka na yakatuongoze Mungu. Tunakuomba Yesu Kristo Roho Mtakatifu endelee kuwa pamoja nasi katika pindi vinavyoendelea. Asante Mungu kwa sababu kwa makusudi yako na upendo wako umetupa kukusanyika na kusikia leo. Tunakushukuru ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaamini na kupokea. Amen.